لا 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 وي شيف دو ريبيل يا رينغن سانو تاش اما يرندا كترنغن سانو تاش يا بونغي نا واندوا غينا ما وزيري غينا ما دريكتوري غينا ما ميرا غينا ما بريفي غينا وون غينا بيرسونيل يا شو اما اما يا دولا يا اخي ابونغي كاوندو امبنغي اوكاين موتوريا وانزو امبا ميشي امبا حياتي يتملاوي ابو يتمجوزا يكوندو واوندي هاهايا واندوا امبنغي Sha yeye ya kosa wali sepue hama dunia ukana yeye nge ya nasuali te hama ita komori. Chaziba kisha mezi mungu. Waka yeye ya bala utuwai. Ye mezi mungu jumbe nuleka kweli nge ya nasuali te hama ita komori. Hawe nge bido zizi hama ita komori. Aba nge wana sema nuko hama ndru mambiere kana. Izeti nungu zaka kenti. Ha! Rishukuri anonu. Nume kabati mtukufu, juma tukufu, hamade mufti. Na kama nayo ya mufti wa ezensi za Afrika za Kiislamu ya mufti wa hayo ya president wa hayo wese ni Burhan ancien president wa university ye wano mufti wa ezensi za Kiislamu za Afrika yeka sanfeda ina lazimu damwensi ukafiri mwinjilo liyo na kwa hiyo posto wa shidunia basi haka ya mda unda ya posto hiyo mufti وأنت شافريكا زاكي سلامو وأنت لازم كيوان وواكي ما ولي الله ولو هي هو حكا راما. ونقامونا وكافيري هاتا إني دارجا يا منايجانا مكوموري وكويكاو هاكا وباروا يوسف ميني شاهين داجي كاوسا هامبايا يوباروا بنتي يسرا ميني نور نور نار يو نور نار Apua ya Zakaria hae, hakaza ya Zakaria mdu mshe. Ababa sangelamu, urumlodi mkono mkono lusoni. Kabati mfunzi ya njama kritiki, hawa njia mdu mwa mandizo, ito Jibrilu, ya njia hamwe kritiki ya mzade woi. Ate mzade woi, hamjibu, hamba umrendu kwa kaya, uju kwa kajiani wa hamu. Afana mba. Nzani ngamdunga hore mambia nukana heni juma suja vanu. Rijari shili ya fundi nkarobe ya makalima ya hahe. Haurongo za wakomor. Aswatani di harmoe dini ne duni ya tena. Ya wange ngamona wakomor kawa wahimili vanu hawa ntipia ili wa mwishili. Dokana jese da jaya hura. Gamonao 2010 a 2011 wakaturunati ya kapitali sabiki ya kwa zungu sasa za Kiislamu base kapitali hiyo icha kwa moribanu 2010 a 2011 ya Mohamed Abdel Sambi kabati mdo njia juwa kai kapitali hiyo njia au keta njia na ilazima wakati hiyo njia problemu wati tuzaki ukafiri ilazimu zizimu wa hatwi na gamonao idaraja nti ya hona Awonge, wa masilamu. O prezida wa inu Afrika wa swana zali. Wato prezida wa heri. Awonge, siya hatu inu. Sha mudo ni pwane shari. Sha o prezida uo. Mgarini ke heri. Ijongwe mashiri kone maribi inja mwane siya hatu. Yeke ita shari shimdo jayi. Unwa mikasho. Bangamo nao. Rengo huru banu. Hamasi wa mane. Basiri ambeko huru wa mawaswa mararu. Lezwani rengwa. Marais wa buda banu pia wazia mashababi wa maore kwa kwa participa mwa Lejo de l'Incendie aswa nazali. Wakati ya hunda ya 2001-2006 hajali bere mashababi wa maronde ya mwazi tabuho. Bainu wafel politiki. Wana shababi wa participe. Ama Lejo de l'Incendie. Hatabu wakawa na machimo mashababi wa maore.
na mashababu ya Komori moroni yabo ya jimbo la taifa la Komori kaja heziwa wale vilapo ya Komori kaja hea ya sisiwa haukana wa maore kwa jabali ya Beramu kwa lalujua Beramu Komori pepe anyibu wana mama silamu ye mruwe lenda ya resire ye plenta na sozuni ya he Komori wa depoze usu le swala maore noenda retire na munomba to shiro uvunda mdunuka yae kazabo bani hahe amba tuka ushinda alijukai ransi abage wanaomzira mabiri ka we mduoi wa rais wa inu afrike yeke de kauta turnati benge turnati le jeu de l'incendien hali manga somanga du komori ga rususo mono au kandi za activite za tongoeza le jeu de l'incendien ziwa sulibanu kaziti abo kaza kama abo kartu duwana ze le jeu de l'incendie na watu abo tawali ya sa duza ya puvari abo ndiru mambia neka swana zali ura isi ya hunda wa ino afrike wenge waka amani hamwe dunia basi aswana zaka hunda ura isi uo haukana ne mama ndiyo kajwa hunda shemana ya hunda ura isi uo lukai dunia nja mtarafa show wenye dunia makafiri wanja mtarafasho wankodo edo kreni zentiza shafrike zinjia mtarafasho yabo wakawangalia ye mundu ya lazimu ya merite ya nikiwa uraisi uo waone kakawati mundu da swanazali wada mundu ya lazimu aniko uraisi uo cho uraisi wa swanazali ya tawalia mtuda nne ye nzima ya mtawa ize ndaruza za zilu ya mtuda za mtuwa wane ndaruza ya toshira zinjere mezi mahakume na mili ya toshira ya jere esisua zentula ndaru za mtuode hizo zentula hizo kabati maji yabo kabati mwende kabati telefoni kabati mahakama kabati pare kabati ubinadamu yabo yo mruo wati mruo ujere ya Afrika hauka mruo tushina jere tunatelesa mtuode kana ushina ujere gula mtuode la takilo wadhalimu abonge shani kiwa kwa nao c'est un trop d'arbre projeté à mer ni gongo la mrembo zo barini demana ni kwa ana tuse mwana uomba na ngazo zangalewa ale mzate sona jeba na ndio ah ringa bomba ah naje okay aje wakomoritse wawe yabo ngwa tujona ni mtujo shinda ya mwimba wewe taibu yo taibu ngandaruo ni akamanga walo bonze washuhudize ngo nzo wewe tola urati naje chama naje nzo namje wewe tebara basi aje ai mudo hi badomia jeli zaja zinzira wabishi ngalamba zingalamba lokana wede mdade mtukufu wokweka mdade woyi weyangu amwa sheshi washanzwani mjinomba usin na mduma washi usin wajawaza mwana yabo nga sata kiba siku tano ya mwana wa shefu akatukiriza Tanganyika ya doktori wokweka odalazimu ya swanyi mwana uo ata unde soli suwe kala rumda ni karo kwente de doktori wa swanazali na rungu le hayasa ya swanazali angonjweka ye mru ya kanamru mshe ya kamwene kutali ya Komori wanga mia mshu ambaya rohombi haje mwana wazalwa ya wele zimu waunde msada panda mwana ye mwana uo waunde msada ujiburi ulo maudoka msada chayu uo uo yonsifiza haka fuzima kaya fusunda abwele zimu waunde msada isanganyihe ye mnazewe ya jara rohe na mwana uo uparle ukweka wa hani nti hajwa umbiwa yende ya kegizi ya mzaze ne mwana uo ya ndia ureze suwe ya reje amange haini ulo nabahimu rekanda yu nundani rekanda obonze ni mdo mwate medya na mkontakte ya mdaze woyi ujotuwe na mero telefoni yae wakati ula mumpare mje msaidie we mwana waka umana hanyu haka leo woyi wahe cha woyi mwana wahe dunia kamili haka weka artuje mwana woyi mtuka waka mduni ndia mwai arduwa kumo ama subiria babi mtiani mtiliri wa mzaze subiria
ba ya subiria nambi yusoheri yuheri yuheri nejawu mzate mwa inshallah abonge aswana zali haja hajini kahunu ukana yabo yeye hasa haganye ya 2024 weda akane presida wainu afrike yene presida mkomori yabo mfama nukoma amanduma mbiyeni ukana aswana zali gamrongozo ne ifavya hatu ya chendelo ni general su jihadi hajiku lukana aswana zali uraisi unu kujaniki wao hanga ndongo hankili hakankili kusini yo hakankili zitemdwa no kusini na zitemdwa kujanikuwa hainimu haka inimu zitemdwa womruna sobe hajatowe wenti yahe womji wahe lebavu yahe ujinga na uja wenjeza ujinga ajwa ujinga kujaka unikiwa hamvu haukana wenti mduanvu hakana riwono wafanya mapinduzi wakata seri mwama Johar no uka chef uka komanda wa departema ya fak urambio uchalia alambasadi no uka na gradi ya lieti na subhanallah wakata kani wa wukashoni uchawa yeba leo warilea magozi nuka utadendahu ya ambasadi yo na doi chamro ya ambasadi yo kuna umu nda mwama utalia kwa sana ama kuna kwa ni kwa zengwezu chauka unikiwa ukana wewe de mjinga mhuju mwajinga ama ndurumwa mbiyonu unu kazizi ukana lukanga mwambiyonu le president le plus méchant le plus sou pauvre en esprit c'est le président Zelensky, le président le plus mauvais, plus sot, pauvre en esprit du monde entier, c'est le président Zelensky. Quand vous me comparez à Swanazali, c'est un tronc d'arbre projeté à mer. Ya bobo amandu ezemiune alu baina ya Zelensky na Swanazadi akazini kongola mndira vuzobarini woi president daba mwii ha woko ebafa yo mashashi amanga mtu mwambieni kana mtishangali baona ngwa titi ukana president wa inyo yao anadongwa titi amtsiapi on ufaume duwa mungu ya unikamru hanzia ya wadilifu chati ufaume wa udhalimu akanenga ufaume wa udhalimu wanamana wanfirauna lana tuvala kathirina ujoka ukana mana mwe ardi haka mezungwa mika utajiri mwinji haumika jeshi jinji hamika akili zinji no zika ajali yae chola nge exemplary hamwe ardi hamezungwa mdome formol naturel Ranguda abu ataba sange pija ruwa haja ruwa johuja walungudu mwona katuola. Amangu ufaume mbalungo utakabari, mbalungo jibiwa, ya shukuri ya emidi ya mezimgu. Ufaume mezimgu wa unika mru haanzia ya ukweli, mbalu toa zahe, mbalu maridifu, halu msubuta mwase haki. Abonge, wana masilamu, lukanga mwambioni, mtishangae, wala mtinje, wasiwasi. Banzuru mwambia nikale 2024 yu. Wanwambu mapozisi yu. Wakausema kochi. Lewo. Kamtisha kritiki. Walizi. Wakabana unga mwambia nikale wakabana wabasa. Yenge wanu wanu rikana posi wa kweli. Basi luka brother ferry. Buwe mfaransa. Ya ungea wei mwono. Basi ba heye. Wawe posi wa wajupanshe. Ufunga rusi. Mjona haka mfarata juu wa matiatu. Shazi. Haka wanu wanu waerezi France Afrika pia. Cher maître, car one person. Vive le peuple de la Russie. Vive le peuple de la Russie. Vive le peuple de la Russie. Vive la nation de la Russie, présidée par
le président Poutine. Vive la nation de la Russie, présidée par le président Poutine. Vive la nation de la Russie, présidée par le président Poutine. À son excellence, monsieur le président Poutine. À son excellence, monsieur le président Poutine. Abraham Drouman Bekana, Poutine, oui, c'est l'homme qui va réveiller l'esprit de l'Afrique. Oui, qu'est-ce que ça? Ou qu'il y a déjà colonisé l'Afrique? Oui, on doit réveiller les esprits de l'Afrique. C'est où? Où est-ce que l'Afrique? Il y a des gens qui ont été en Afrique. Et en Afrique, il y a des gens qui ont été en Afrique. Il y a des gens qui ont Chautienchi à ma misère. Bas. Par contre, il y a Otaï Vumulao. Il y a Nations Unies Vumulao. Il y a Mfarenta Vumulao. Wao Wandru, Wanzo, Wa. Waoué, O Matadiri, Waoué, Wenzankiri, il y a dit Tadirisse. Bon. Abangé, à mon tchatino, Richoukouria, Mananias, Okoka Wakabunjidio, la SNC d'Afrique. Wakarongozwani, le président Poutine, Yumanasi Waundi a participé à vous, et Bera Moyatu Heziwa. Monsieur Rija, Maître Larif Aundriham. Avant que tu ne me cales Larif Mzungo et Jauno, Aundrihabo, Nartukuze, Mkuyabo. Barum Komorayo, Mzungo et Jauno, Naringi Waundriabo. Bazila Dali Mambao, Zaheri, Zolzenda Shar, et Zachar Zolzaheri. Haini ya henda yensi hatu sayi huwa. Gariyo jwa ude clash gere kontro la France abasa. Yaonise, rionise ole mengu. Eka mfae heli, Putina ya daiu, frontier yae. Mfaransa aroha, 1000 kilometre tujingabi hataje Komori. Ya jaringe Komori anotaji, hawe matajiri wa Komori, hawe nzankiri wa Komori, haringe Isosha Komori, haangamiza wa Komori, mwebara wa Komori, hazungwe marizika Komori. Abange, rilani sheche ndo ache mfaransa jirisa umanti hapi. Nangamu ndo mwambia neka mfaransa uo, ujenda zahe. Metri nkaru wa mperson, ujwa mtuwa rahanza kajanza, haushinjwa mezimu. Mfaransa, nalawe. Abange, wama silamu, lukana gamwambioni. Mtishe fitina, lazisiwa nazisiwa, lamru na mru, baba nabasa, sarwa suri, wakati ya lazimu rwani mbwana. Mbwana za haki, za ukarejei, mnezi mguwa hatu. Abange, hain wakati ujo urejei mnezi mguwa hatu. Wa ukweli, roto shindu. Utowo, oziro, rilonuo, ukana vanu, suwa wa maesilamu ihanywa, shariki maesilamu wahanywa na zichendwa. Abongere zote za barina wana mama salamu abongere nampartage za video hizo ndondondo surtout de video ya mwana mdata mwana mshatu wala mshatu mdata hatu ila tuka wala wala zikoza bora mbala chaba unaja mwaka umona shaka de koza kawa haimudo hiba domia sha womsada akazirongo zimgongea akakabati ye shaja roho abongere na wala msaada pano mwana wa unundani uwasidiriki mzateola ile mwana huo ya sovehe wala msaada pano mwana bonze rekawa ustara wa diplomatic rekawa finance rekawa mapesa rekaja wa temwana huo ya jaza kuelwa ya bihwa bonze yendi ya hundre wa ununu mzatae ya jamlele ya maudu ya jakawa ya mlele ya lelensi abangilu na suala au masuala mkutu wa hamba. Abonge, dokana kama ndo mwambie ni sufu jihad. Akabala. Sufu jihad ya mwambio unemewa general. Hamenta Komor. Wende general wabili. She general wandani Salim. Uko kaba sange Faransa. Wende general wabili. Wanomewa. Abonge ndo mwambie general sufu jihad. Dokana mwambio. Kavamana balezi nitunikayo. Nukula kiwa irenga. Zirangwezo nzarchivu.
Nobano swala zala juka wendo wakasiri ngojo henda. Rahwanda kujanza ngojo henda. Abandrumo Yusufu Jihani. Kavamana nezirungo akabani siwansira siwudwa zambi zamira. Amu kavamana ujue. Ba, aswala zala niko president wa inu Afrika. Na ya Afrika njia mtarafasho rangu hali. Ya Afrika njia mtarafasho habasa heduni ya wenye ze pesa zanabu hizo njia mtarafasho utajiri. Wanzo wakoloni za dunia wa jambo nani abange kazamana bahani wakati Afrika jwani sankodo yabo yabo president woyi aswana zadi wa ino Afrika ngojo deploy majeshi handani de jeshi lahe lokomori wa joenda mkabanu nelendale mkabanu nelendale habasa birendeha nele iwe ijiwe maudu kena ukanele jiwe ngeje ukanele kabu tuasa solidaru yabo diwanile jeshi mjika zao eforso nationali yo ne polisi na jandarmeri ingwano rotu esabu yo sekurite ya mdo jukani uvonze yo sekurite ya en simple indigena jukani uvonze nunga mjika zao vano abonge ye kabu aja nkodo za Afrika wakawazi kumasi ngabo ye nkodo ya mare ne deseri ngabo nkodo ya suda gabo nko da TOP gabo zen ko da ze diga jo de clanchave na sanga du kana vu akem faranta za tura na afrik na ngwa mu du ko zingara vu yabo esha abo ngabo shinu cho ko parwa abo ka tamba du kangani abo su fujiade ye mduo yim ko fanya kana u jonda de praye jeshi hamazi serje de praye elahirangu abo ngem na tura sa sol damlo na mje kazao u kana ringa bu majeshi kina sharani wa nani wa robonze wa majeshi wa pla Waraporu. Cheke ije zingira buduki. Yoti ya hao. Yoya wanu walubani. Nangamante mwambieni. Deje shimlo nilo bo sufu jihadi. Ulo nilo. Ye marifano nilo. Kwa wati tafauti. Na ifazi ya kana msafumu. Na mawana. Na sisi msedali mfaume. Waka mtu nameka larme. Evolui en fonction de la technologie. Habasa. Wao wangu lazimu wado beyo habunze kwa sura maarifa unulani wado fanya formasio ya stage haka ya arme uyo wabasa njiyo en fonction ya he technology haba ngele mdungo za wado zika mdabunduki ofuma nyonyi yu wabasa kazisi wawe lazimu kwa ushashi ukane emwa ama emwa ukane siku zima wando ushashi wando wanjezi maarifa haka habu wabasa nima Uwe mungu mwema generali ya luwa dunia ya buwe lazimu ulo tashua ulo kabo hapla haraporu hafikra munga wano sawo munga weyabu mutulala mutulala buweni ya baba weyabu abu nga mwambe wa sufu jadi wandu wawo wotulu wabu wandu wanu kwa jamsi kwa sujuri jebanu nanga mwambe wa kandu wawo kwa jasi wewa izo nyunyi zijenda ho uwandu wao wano habanu ilazimu ze konti ze hondo sha hao no wana zichaye akaende haja ni kajaja uwandu wao tinde liwo uwandu wao tujo urungu habanu wa roha uwende na mwende sha ikalma tila ila ila wa muhammad rasulullah yetu wa nasuru yetu wa mabanu wa sankudo ilala wabakisha mwezi mwa hawa wa beha uwandu wa tuandani uwandu wa suwa dipe Wala mwezi mwa kashiru mshaa shoshinji. Ama sifujali nga uto mana. Mwandu wakideu yabu. Ba, metri karibuwa mpesuwa ndo utawe heri ya haho mwandu wawo. Aba nge kawandu safanye mwendre betizi ya ubo sifujali. Rawala sunazale isha yungo doha machi. Na mtu mwambine kamili. Mwambu. Inyua titi lana juwai. Siruwa hasi wabude za yakisa mwezi mungu. Aba kamla ushinda mwini njezizi wa mwungu ze, so mezi mungu. Zinungu pia zuza mezi mungu, zinika mezi mungu. Shami wa mwumta shuoni, ya haki, wa mwumta shuoni, ya amani ya hangi. Chanyinga mtao zimbazanzi huu. Aba nge, tumambi nika dajashilo. Haba sangono, ze gradzile wawo ya abo. Hamana jashila komori. Gradzile wanzani. Gradzile unduhuza. Gradzile politiki. Chakaba simrulo na maarifa ya elimu urograd yako.
amdiri mambiye nekanga ayibu ukana mradi kwa gradi ya letna hende bonze hende onde marifalo na yo kaja simarifa lazima kane kaporali yo ayibu ayibu be ilazima kaya hali kuwa gradi ya sergeant chefu hende bonze abone onde she yo nsi yungu na mziru mdu ulone gradi inu ilazima kaya basa nge ajida haunge letna hende ya lazima kamdu islamu mza imani yabo ngabo msuma soma ngabo pisa sonzunga mikayo abo nge shaze gradi zulu abo gradi za unuhuza gradi za wanzani gradi za politiki na yemetie ya ujeshi yoke jana politiki utabibu kwa jana politiki na wasa mjibaze hama politiki nga mwendao hama utwai on abo nge nafikirin robo suru jihadu bamintina uroha sinaula wadirisi banu haka wewe haswa nazali ye pisanta yona wakadi ya muhansi de mzungu ya bidindawe mwesuri jihad haba nge nga mwanzo ukontrari ye mzungu hain joka uka kinyume neze amri joka uka kinyume no muhayati wa hatu suwa komori no minya hensi ya komori uhalifu ze amriju au shilia mizimu basi nusha mzingu jo nusu bangono ezamre general salimu haba sangutula la kanape la pomdete na general wala le general wahanda wani wabili suwa wala numewa hautwai wa debarkema wanruwa wo debarkema wanruwa nzwane sare jayi wanruwa wo waka uwane waka ama brother ferry ya kana likutua lejeshilo waja irasakabo hawa haone kadawanika hawa beka ndani yabo ngo mazefu yabo ndo mazefu amangira ila departama de barkema ya utwai amgutola yo president Mohamed Sambi tola le jebala ndo ndo wala hakandri yabo tola hukuma ha yabo kaje joka wandu wao wake yabo ba yakishibana abangi general wo ndo o general uno he coronavirus yankoda ekrenso joma ngabanga ndo dabi ndo ndo o general uno abange jojo wadwa za zendiza ezambi hizo ujo famira ngo mtiti wa kumarwa diwaze ha mnezi mwa utukuze daraja juma hizo e daraja udoni abange rona tu ala kwes alam ama me kwes maso alam rona bana tawe atanyi nyuandu ma azingara wana kwa kamsa maswala no eh mko ya bozo Salatu ngali njia haruma wani uramba uma oposa. Mana kadongo shanga ya haku. Haino kati watia wogo tungo ishia watali ya Faransa. Watia wogo watali ya Faransa. Na munga vuntisi nji. Ipuru kuwa ima opoza kangu watia wogo watu doti ali ya Faransa. This is pass. Yo, yukana bala ilale centre de refugee ya hao. Abo sitadiri wale mabandi. Yabo kabandi haja mansi. Haja hongo nsi ya bwela zima ya hongo mbamu tutalia. Habu mbamu wajua china ya ifadhuye, Faransa. Habu mkiwala ndi ila rezo Faransa preki na kawu mbua. Yengi watu wanduwa ndi ni, hai ni mdu, reka mfundwa dini, reka mdua da otorite, wa mwana juu hapa nda Faransa. Wola ila marfa pikwere. Mwinyinti, yoka bontiju. Hawatali ya nsi, ilo kinyume, nepisansi ilu yabo. Mwono. Shayo, wende huu, utadia na ziba ya tushuwa wabanu. Wede mfaransa ule utuwa ziba wabanu. Haa, vwa matopi kwenye. Walangwa singane wa maudu. Wajewa wano mewa. Wansu wa maraisi. Wasingane wa jani wa mawaziri. Wasingane wa jani wa kibaya ya nsi hatu. Wadubi wa mazibanki za susi hiho. Mfawe hifa. Mfaransa ringa ze malizo. Wene meshea, baturire nishi uwa kasiri. Abange, wala tukuma posi huo. Wala nukau semakoti. Yo pwesio metin kagwa mpwesio na kando urubano wa ambwe ye zikiri e zokiri hamwezi mwamona waza mwamura mwamit bakari ya msangenda haunjila mali hata habasa nda fukara wanuzari nda fukara nge gini abu mwuso mwunga maseluli abu abu nge mali za udhali mwiyo mkaru zi kwanti mwuhuwa nidi mba hindu mezunga unika ukukangu na wadilifu basi Shamaliza udhalimu. Haa. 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 Haa.
ustadi mwame zibwa kwa nyika mbeze ya vumbura zemali ya zimjida ya talo nizo mshanu wanandoa unolala tuwa la kibara kasona lala sisi mali zila mala lazimu kebeti salama ilai renge akama mali upo mlima no chola hazinga manya hazinga manya sisi wanduwa ima osisi wanduwa ima nende mnivu jankarobwe sambi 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 katusi uwa si wabunda ye hazinga manya baya mnu mshanu wana mwastere huyo zemali isu amonge yenge mali hindu juka nitu wa noto yange bani amonge anu ya mdo ya tawalia nsi ya tu haba hani haziahe misafara chaba na wahaka na kahambo kaya haziahe misafara mkiko kwa mwadu misafara uo heo ufa umeka uli asa ya lunu wa presida wa hei ni african afrika nzari juu eva nuze mali izo za hede plasma izo isu izo mali za nguha haruma ye daula ya komori hau izu nga zuko hanguha ma o mojisi Afrika. Yenge o yenge na mali za kwa adubishwa jet privé ido jemde ngabano yahen. Chatwe o kamja ona ta jet privé ya janti zwa yubano en cas d'urgence. Bon. Amu yele dro ka biri yo de jukwa mtu nzemi separai. Bon. Yele dro ka biri. Yele mashika ya société d'état zlobano. Ngadu sasanywa huno ata rumeze mbafura na bodi sasanywa ya dongero. Amange wakanti 2016 na leo hafanya mshafara shiwi mil voyage na wakatuna tana tijara ya unansi hatu abonge yebe tu salama ya he yengi okumori akamdu presida wa inu afriken abonazima akambe tu salama yungo ndao yungi wa tijara mba mara mba Bruxelles yungi mara nidi ono abangi wala ma secrétaire ni makosi wa pia ni mamambu wao wadu kwa fuzi ngo mfaranta zisinye ambe ka fasi na kiwe bas ile laana zahe on ama kabati ona kabati mfaida ni kondo mtsi atu asara ndu ndu kondo mtsi atu cha ile fazo mzimu ndu ndu kwa ni paga mai abya kumoro cha kabati ya ntere ndu kwa yona na swana zali hamora isun on wanga bira wakana akili wakana inimu yuwanina wandiha zimi mwariza zimi kada kemla suwa nambabi ya mwundu ya malizihe mwundu wari sha mwundu mwambi kana na mlinde ba hakabanu amaezi maore mwundu departe maa hakabanu atuwe plenti ya na sozini ya maore hakabanu mwishiawo hakabanu haja hawa liberi le jeune et ma chabe de maure ka tsabwa mpira abuna linde ka haja abu mahudu ulika itowa ya beka ino departement de france ya sakiri izoni zori mlindo ni zuba ama safi na wede mla fera kutwai akwede mla da to ya safi ya republique federation de comore ya cha safi ya ino de comore kwa ya safi yo ibingi drapo ya range ne range ya ngazi ya bleu rangi ya mali ya joni, rangi ya nzuani ya rouge, rangi ya maore bla. Ilazima katula, ya tuwe bla, rikane rangi ndaru. Ilazima ya tuwe nyura yane, rikane nyura nne. Vale turnanti, ya 2016, ilazima maore jorume, amaze programu za swana zali. Akalazima maore jorume, leo, 2021 huja, ilazima kiwake ya sizi, wake dialogu, wake bila, wakazirone, ye safi, ya republiki, ndio na mafaka, haude safi, ya ino ndo kumadu na mafaka, fanya shua. Na kama ni 2016, wama wana nazima jwa rume, hama itula programu ya he, haja, hanjia, hata wasuli lewa. Amungu wa imtuwai. Wa imtuwai ya swana zali, zilamba hone, zisiendo wazo tafauti, amangu mkado ni nganu kwa zamba oba zenu kwa za laha. Mangu kata ni nganu zichendwa. Amangu, hajare sa asi zandabu, referendum zandabu, dialogu zandabu, sezimu. Zor soda jenu. Wassalamu alaikum. Amangu, msao samaha, direktori, deje, wahe, CDN, ye mesaji wana mwana
ya watukufu wala wahimana bila message lazim ke ujoni pale kabla ya fai conference ndaza kiabo mabaki yabo fami kiabo fai conference mpakara ndo rutali fai conference wa komorua one wa shuhudi mzazi wakatula jari ndeze nuru bam aka zetu ngo zauda zatu amoge heli muona yarengwa ndende heli buko ka zija zija unde nivu amoge se decourager bila ndende heli za haja amoge kartujwa ngeze ndo jana ubino ndo jana udirita ezijo kana ngo indi amoge na shukuri remedia mesi mungu rishukuriye wananyasi wakabanu washinazi tekeleza na ni walio bonze mungu awanike e bahati watekeleze e misada hao hauliriki roho itilabu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.